Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi na leo ikiwa ni Julai 2 mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema msaidizi asiyeshindwa. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Danieli sura ile ya 5 na ile aya ya 25. Neno la Mungu linasema Mene mene tekeli na peresi. Mkono ulikuwa umeshaondoka, lakini maneno manne yalikuwa yamebaki. Kwa shauku kubwa iliyojawa na hofu, watu walikuwa kisubiri wakati Danieli alipotangaza tafsiri ya maneno hayo. Mene mene tekeli na peresi. Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha. Umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Danieli sura ya 5 aya 25 hadi 28. Kama vile ambavyo kwa hakika kulikuwepo na shahidi katika sherehe ya Belshaza, kadhalika yupo shahidi katika kila tukio linalomkufuru Mungu. Na kadhalika kwa hakika yupo malaika mwandishi anayechukua taarifa. Umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Tatizo la kutokuwa na kiasi linaongezeka daima licha ya juhudi zinazochukuliwa kulidhibiti. Hatuwezi kuwa na juhudi kupita kiasi katika kutafuta kuzuia maendeleo yake, kuwainua walioanguka na kuwakinga walio dhaifu dhidi ya majaribu. Kwa mikono yetu dhaifu ya kibinadamu, tunaweza kufanya kidogo sana. Lakini tunaye msaidizi asiyeshindwa. Hatupaswi kusahau kuwa mkono wa Kristo unaweza kugusa katika vina halisi vya udhaifu na upungufu wa kibinadamu. Anaweza kutupatia msaada wa kushinda hata pepo la kutisha na kutokuwa na kiasi. Lakini ni nyumbani ambapo kazi ya kweli inapaswa kuanzia. Mzigo mkubwa huwakalia wale walio na wajibu wa kuwaelimisha vijana, wa kujenga tabia zao. Hapa ndipo kuna kazi kwa ajili ya kina mama katika kuwasaidia watoto wao kujenga tabia sahihi na hisia safi, kukuza nguvu ya uadilifu, tabia njema na ya kweli. Wafundishe kuwa hawapaswi kuyumbishwa na wengine, kuwa hawapaswi kuvutwa na mivuto mibaya, lakini kuwavuta wengine kutenda wema, kuwawezesha na kuwainua wale ambao wanachangamana nao. Wafundishe kuwa ikiwa watajiunga na Mungu, watakuwa na nguvu kutoka kwake ya kupinga majaribu hata kama ni makubwa kiasi gani. Katika ikulu ya Babeli, Danieli alizungukwa na vishawishi vya dhambi, lakini kwa msaada wa Kristo alidumisha uadilifu wake. Yule asiyeweza kupinga majaribu pamoja na kila msaada uliowekwa karibu yake haandikwi katika vitabu vya mbinguni. Mungu haweki watu katika nafasi zenye majaribu kiasi ambayo yako nje ya uwezo wa kushinda uovu. Nguvu ya kimungu daima iko tayari kumlinda na kumuimarisha yeye ambaye amefanywa kuwa mshirika wa asili ya uungu. Katika tafakari zaidi mwandishi anasema, nawezaje kuepuka kutekwa na vishawishi vya shetani vya kutenda dhambi? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya kesha la asubuhi, na kwa nukta hiyo basi ndio mwisho wa kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Ikiwa hujajipatia nakala yako ya masomo ya kesha la asubuhi, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya 0766 262684. Mungu akubariki sana.